Shem, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Nini shida? Hamna shida, lakini inaweza ikawa ni shida. Unamaanisha nini? Nimejua kila kitu alichokuwa anakifanya dada yako kwa kakaangu. Kila kitu. Yaani dada yako ni zaidi ya mnyama. Ana binadamu kweli. Kakaangu kawakosea nini? Au kwani ameongea kitu gani? Kweli, Mungu ni mkubwa. Amenyoosha kila kitu. Tena yeye mwenyewe ndo ameniambia kila kitu alichokifanya kwa kaka yangu. Bila kujua alikuwa ndotoni. Kaniambia kila kitu na nimemrekodi. Baada ya kushtuka, nilimsikilizisha rekodi niliyomrekodi. Kwa hasira nikalala nikajua tutaonana asubuhi. Naamka asubuhi, sijamwona mtu. Inaonekana ameondoka kwa kunyata pasipo kuamsha hata kunguni wa humu ndani. Unamaanisha huyu dada ndani ameondoka? Na mimi nimejua. Okay. Utakuwa ufahamu chochote. Shem, ngoja nipigie simu sasa. Sawa, mpigie Fueka Lucy. Halo? Salama dada, umeshindaje? Salama. Hongera sana kwa kupata danga jipya. Sasa sikia. Naomba ukae huko kwa danga lako. Usije ukatia mguu hapa. Sasa. Wewe. Tulia kama unahitaji kuishi hapa. Umeshasikia kitu kutoka dada yako. Shem, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Nini shida? Hamna shida, lakini inaweza ikawa ni shida. Unamaanisha nini? Nimejua kila kitu alichokuwa anakifanya dada yako kwa kakaangu. Kila kitu. Yaani dada yako ni zaidi ya mnyama. Ana binadamu kweli. Kakaangu kawakosea nini? Au kwani ameongea kitu gani? Kweli, Mungu ni mkubwa. Amenyoosha kila kitu. Tena yeye mwenyewe ndo ameniambia kila kitu alichokifanya kwa kaka yangu. Bila kujua alikuwa ndotoni. Kaniambia kila kitu na nimemrekodi. Baada ya kushtuka, nilimsikilizisha rekodi niliyomrekodi. Kwa hasira nikalala nikajua tutaonana asubuhi. Naamka asubuhi, sijamwona mtu. Inaonekana ameondoka kwa kunyata pasipo kuamsha hata kunguni wa humu ndani. Unamaanisha huyu dada ndani ameondoka? Na mimi nimejua. Okay. Utakuwa ufahamu chochote. Shem, ngoja nipigie simu sasa. Sawa, mpigie Fueka Lucy. Halo? Salama dada, umeshindaje? Salama.
Hongera sana kwa kupata danga jipya. Sasa sikia. Naomba ukae huko huko kwa danga lako. Usije ukatia mguu hapa. Sasa. Tulia kama unahitaji kuishi hapa. Umeshasikia kitu kutoka dada yako. Nachojuta kila mie nikipenda unapoachwa. Aliyesema chagua kwa macho na ikapata chaguo. Ameshatupa funguo yupo ng'ambo, ameshavunja upendo. Labda si riziki mapenzi ndo maana ananitesa. Siyapati mapenzi kila mie napopenda. Barabara ya mapenzi ndo inanitesa. Akili nawaza mapenzi, moyo unagoma, sitaki kurudia enzi. Nipeni mbinu ya kuacha nisialili tena. Nipeni mbinu ya kuacha kulia mkiachwa hamli. Nipeni mbinu ya kuacha kulia. Nipeni mbinu ya kuacha kulia sialili tena. Huwa nasikiaga. Ila sijui tatizo kubwa ni nini. Kaka shida yake kubwa ni mtoto. Kama hivi usimzalie tu. Shem, mimi sina shida. Shida kubwa nao yeye kaka yako. Hana uwezo kunipa ujauzito. Lakini yeye ni mjane. Wameshakwenda kupima. Na yeye je? Shemeji, mara kwa mara kaka yako nimekuwa nikimsisitiza kwenda kupima. Lakini amekuwa ni mtu kunipinga tu. Siku zote ananiambia kwamba yeye yuko sawa. Msaada gani shemeji wako? Shemeji, sina budi kukuomba tushiriki tendo la ndoa. Ombi langu kubwa kwa mjamzito tu. Hapana shemeji. Tafuta mbinu nyingine ya kumshawishi kupima. Sio hivyo unavyotaka. Naomba unisaidie mwenzako. Nampenda sana kaka yako. Hapana shemeji. Leo kwambia iwezekani. Hilo halitowezekana. I'm sorry. Kunambi.
Dada bwana, njoo. Mimi nimekumisi mwenzio. Yaani wewe dada tangia uondoke kila siku nasemaga hivyo hivyo. Unatakiwa urudi nyumbani tukae wote. Mwenzio nishakuzoea. Tangia uondoke ninapiga tu simu na danganya. Dada bwana, njoo. Mimi siwezi kuja huko. Wewe kama unakuja wewe njoo, mimi siwezi kuja huko. Mimi nakaa hapa kwa shemeji. Salama, umeshindaje? Safi. Shemeji, nikuandalie chakula au nipeleke kwanza maji bafuni? Sijali. Nimekuwa nilipotoka. Kwa nikupeleke maji bafuni? Itafanya mwenyewe. Shema, pamoja na yote ambayo nafanya dada yako, bado namkingia kifua rudi hapa. Kumbuka kitu ulichokifanya kwa kaka yangu. Imagine ulikuwa ni wewe. Yaani baadhi ya viatu vyangu kwamba mimi ni wewe. Unajisikiaje? Sasa inamaanisha unajisikia vibaya. Sasa kwa nini mimi? Kumbuka yule mimi ni kaka yangu. Tena ni kaka yangu. Isitoshe, umesikia mwenyewe juzi. Yupo kwa danga lake. Leo nimemwacha ndani. Kama huhitaji kukaa hapa na wewe nenda kwa danga lake. Hapana. Mimi nahitaji kukaa hapa nyumbani, siwezi kwenda huko. Sawa. Kama unahitaji kukaa, kaa kwa kutulia. Uncle Mr. D. Mbona uko kwenye hali hiyo? Nani mjomba wako? Mimi si Mr. D. Mimi naitwa Uncle Machupa. Safia mjomba. Mimi ni mjomba wangu. Safia? Hebu nisikilize yangu. Kiukweli mimi sipendi kukuona kwenye hao mazingira. Tafadhali nikuomba tuongozane nyumbani. Mjomba Unajua shemeji yangu, kiukweli nijisikia vibaya sana. Roho iliniuma sana uliponiambia kwamba unafanya kazi ya mawe. Mimi nikajua mawe labda unakodi magari anakuja kubeba yanaondosha kuuza. Kumbe unafanya kazi ya kugonga mawe. Nijisikia uchungu kiukweli shemeji yangu. Maisha ndio yazoea wewe Mr. D. Sio haya. Sisi shemeji leo si nimefanya. Nilishija hapa mjini na mtoto. Niliamua kuingia kwenye ile kazi ili niweze kusogeza maisha mimi pamoja na mtoto.
kiukweli nilihuzunika sana. Hivi uliniambia Mr. D wapi? Shemeji, naomba usinitoneshe kidonda ambacho kilishapona kimeniachia kovu. Tafadhali. Sasa mimi nakuelewa tu vizuri, ila usijali, kuwa na amani. Yaani mimi unataka kunisikia hata kidogo. Sema nini shemeji yangu? Usipendeze mtoto wa kike. Kweli Kabisa, mtoto wa kike wanze kula. sawa, nitashukuru. Bwana nipata kidogo ajali hapo. Ya lakini sio mbaya. Sawa. Vipi umeona tena omjina mtolea? Bwana wangu nimekuta kwa barabarani. Yaani nimekuta katika mazingira ambayo kama jinsi ambavyo unamuona. Na ni bora sasa hivi kwa sababu nimekuta na bonge moja la mzigo, sio la machupa, sio la manini. Kiukweli mazingira yake yalikuwa hayako sawa. Kwa nikaona sio mbaya kama nikuleta hapa tupane hapo. Unajua nini brother? Wasema mjua. Wangu mzigo waje. Baba kumkuta ana fuko la makopo, alikuwa anakuulizia. Wewe mjui huyu wangu. Unaambia jomba huyo sisi ni mama yetu. Yaani hata iwaje. Hata kama alikuwa anatulizia nafanyaje? Huyo bado sisi ni damu yetu. Hatuwezi kumtelekeza. Sasa okay, tukishindwa kumsaidia sisi wanaye akasaidiwe na nani? Mimi nadhani inabidi tumpokee. Mjomba, jisikie uko nyumbani. Karibu ndani. Hapo sikiza, hebu tuende zeke chini. Naona ukitapita. Hamna anko bwana, acha bwana. Hamna mtu atakayefua anko bwana. Sawa. Ndiye ndio ndani. Anakula huyu. Tunaanza nyumbani. Wangu na kumaini wewe. Wangu na kumaini. Wangu. Shem, maji ya kuoga tayari nishakuandalia bafuni. Naweza kwenda kuoga. Subiri kidogo. Mkaje? Shem, najua ni mtu mzima, unaelewa kila kitu, na huyu ni dadako mpya. Nitakachoomba umheshimu kama ulivyokuwa ukimheshimu dada yako. Sawa? Huyu ni kama dada yako. Hivyo basi. Na hata kama ukipata muda leo, kesho, mwambie kila kitu ambacho mimi sipendi. Kila kitu. Sawa? Kama unavyojua, niko Kipolo. Kwangu Kipolo hakilali. Namaanisha hivi, nakata mti, nimepanda mti. Umeelewa? Niko kaenda. Nenda. Mjomba, jisikie uko nyumbani sasa. Yaani sio sasa jinsi ulivyopendeza nayo. Yaani umenyoa umekuwa sasa smart kabisa. Kumbe mjomba wangu bado kijana bwana.
Sasa mimi nataka nitoke mara moja, lakini nadhani natamani nikirudi pia nikukute bado uko hapo nyumbani. Jomba, nimesahau kunikuta nikipengele tena. Nishaje kwa golikipa. Nishazoea kuzulula ili niweze kupata japo kidogo kidogo, lakini kusema kukaa hapa mimi najaribu sana kuelewa mjomba, lakini kwa mazingira ambayo nilikuta nao jana pale, nilitamani kwanza ukae hapo kupumzika. Yaani kuhusu shida ndogo ndogo za 100 200, nadhani ndio somo mjomba. Unaelewa? Wife, kwenye pesa ambayo nimekuachia utampatia mjomba laki moja. Sawa. Yeah, ili mjomba naye atakwenda kwenye miti kupunga hewa huko. Hiyo rahisi. Anapenda sana kwenda kwenye miti mjomba. Unajua kwenda kupunga papa kwenye miti. Ndio achana wewe. Asante sana mjomba, asante. Basi mjomba mimi nadhani ni waache sasa. Hapa ni nyumbani kwako, chochote utakachokihitaji. Mwana wa yupo anakupatia. Gamu. Mimi naondoka. Asante. Kila la heri. Haya huko. Usijali, nisikie nyumbani, tutakaa siku zote hapa. Sawa. Kumbe wewe ndio unajifanya funda kuchukua mabwana za watu, si ndio? Bibi wewe, bwana wako mpaka anakuacha wewe anakuja kwangu mimi, unajua kuna maajabu ambayo ninampa. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kwangu mimi kakosa nini mpaka afuate wewe au wewe una adhabu? Hivyo shoga yangu kama hujui. Kwani unaamua nini? Kwani wewe unataka nini? Amua kuamua. Kwani unataka? Kwani unasemaje? Ni mapacha. Mmeshaanza. Mtaniua bure na pressure. Mnagombania nini? Mama mimi sio mgomvi. Mgomvi mwanao huyo hapo. Taira. Ishi hapo. Eti wewe ndio mwanao Taira, sijui nani. Nyie. Sikilizeni nyinyi watoto wakubwa. Kama mmejiona mmekuwa, nendeni mkaione dunia ina rangi gani. Mama kanichukulia bwana wangu. Kwa kama kanitongoza mimi simkubalie. Wewe vipi? Wanangu, kumbe muda wote nawasikia mnagombana. Mnagombania mabwana. Najitahidi kuwahudumia wanangu. Kumbe unahudumia wakubwa wenzangu. Mnaogombania mabwana. Mama, naomba tusamee. Tulikuwa tu tunakutania wala sio kweli. Kweli mama. Tunataka tujue kama una upendo wa dhati na sisi wanao. Wanangu, mnapokota kuni ndipo nilipochuna kamba. Wewe, nakutamani wewe nitakunyonga wewe. Taratibu moyo wangu kuwa na mipaka ya kupenda, hayajesha machungu maumivu ya kutendwa. Hisia najua zijifichi, jitahidi kuficha moyo sijachomwa mkuki. Lipi baya nililofanya kachukia, ama ukipenda ndo mtumwa, mapenzi yanageuka. Sijifanyia kiukweli ananitesa, nilimpenda kapenda. Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hayana huruma? Asa kwa nini moyo unauma? Asa kwa nini hayana huruma? Tulizana, nisisikie umependa. Tulizana, tulia, wangu moyo
tulia, tulia.